Niambie bibi. Mambo. Afadhali nakuona bwana. Niache kidera. Kidera. Kidera cha leo yani nilikuwa natafuta tu nimbandikie mtu yani. Yaani bandiki. Lakini mtandao utatafuta mwenyewe. Sawa? Eh? Yaani nimeangalia hata kama nikutane na mdudu sijaona yani mambo. Ngoja nikwambie basi. Eh? Basi ukae vizuri. Masikia? Nikwambie. Hapo. Hapo mtatatu. Hapo mtatatu. Jamaa kakata huko. Afbilika kabakwa. Kwenda kwa bi utatafuta kidera mwenyewe. Mtandio. Mimi kidera nishakupa bado mtandio. Mtandio utafuta. Yaani viatu nasema mjomba. La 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 la. Hey. Shakidi tandio. Ah, makome. Niambie baba. Fresh eh? Mtapi la semaje? Huko fresh huko. Eh? Huko. Eh? Wasema nitampata videra huko. Ah, huko videra kama sawa. Eh? Ah, ngoja nije basi. Videra. Halo. Watu wanakana moja moja kama meno ya msema. Ani wewe bado unalala. Hebu amka. Vyombo viko pale pale tosha hizo vyombo za sasa. Pale tosha vyombo. Tosha, tosha. Hebu amka. Tosha. Mimi mwenyewe bado sijakula, nataka kukula. Kwani nakaa hapa na wewe bado unaendelea kulala tu. Tosha. Sijui mwana wewe gani. Mimi nataka kukula. Hebu fanya haraka. Osha hizo vyombo haraka. Mbona nakupiga sasa hivi? Haraka. Ati? Hebu osha vyombo kwanza hapo. Hebu kwa hizo vyombo zote nje. Osha hizo vyombo na mimi nataka kukula. Haraka. Hapa kwa nuka kidera. Nyamaza. Mbona wewe ni bubu? Fanya haraka. Nyamaza. Nyamaza. Fanya haraka. Wote. Nyamaza. Hii nyumba ikuje upige deki hapa. Upige deki hapa umpikie na kaka chai na kaka maji ya kuoga. Kutoka fanya haraka. Haraka. Ani jamani za. Bado baby. Hebu fanya haraka mimi nataka kukula nasikia njaa. Hapa kuna bebe. Hebu fanya haraka. Kila uoshe vyombo kwa vyombo pole kwa nini? Hebu oshe hizo vyombo haraka. Nataka kukula hata deki ya pika. Na kuna nguo hapa. Nguo hizi hapa nataka zifue. Fanya haraka. Haraka mbele tapo. Fanya haraka. Unasikia? Unasikia? Hadi Ndio kana ni bibi. Na nampelekea maua. Na yule ataipenda kweli. Acha nimpigie. Mwana mteja. Pendi mambo kama haya. Mbebea zawadi kweli. Alafu yeye mwenye mteja. Pote ni mbali, mwenye shauri yake. Tena hui baby, nini fulaa kwele ni pesa nyingi hivyo alafu. Uwa na kama tuta mko chini huu, ngoja mutie huu. Tajua huu ndo mtaambuzi huu. Uwe mteja kwele huu.
Wa, toa saa nipe simu nipe hii. Wasemaje? Nishasema mimi sitaki kuniuliza maswali. Una maana za kwako hizi? Toa bwana. Za kwangu hizi, za kwako hizi. Nakwambia utoe ama nikuoneshe. Mnyeshe mimi nataka na ngoja. Toa mwanangu. Sitoe. Huu ndo mtawa mbuzi. Toa mwanangu. Chukua. Ndio saa vua, vua saa. Nipe. Vua. Ili kisha mwingine ili sije kufa. Ama sijui. Hebu ngoja fungulie X-ray kwanza. Hey, ni kweli ama nadanganya? Nipe. Vua saa. Toa mwenyewe. Vua saa, vua mwenyewe. Toa mwenyewe, uniibia tena nikutolee vipi wewe? Niachie roho yangu. Zatu, Mungu anakuona. Oye, nifanyisha nini wewe? Kwanza babangu ni polisi, nitamwomba bunduki nitakupiga risasi wewe. Naomba leta simu. Semaje? Njoo. Mama hapo. Ngoje tu, nitakuonyesha wewe, muangalie sura mbovu kama ulimwengu. Kakwambue boma kwenye mjinga wewe. Mimi Koma leo. Nikienda huko atanikoma. Sisi sivai shati. Ah, sisi sivai shati. Goma. Acha. Nivai shati. Ende. Ka. Ha. Ah. Kire, hichi kidera kitaniua. Nile nguo chafu nimevua. Ah, hii ni suruali. Kwa. Umbea. Ah, itakugoda. Kwa hile jamaa venye anakuwa anajiringaringa. Yaani kumbe mke wake ndo kashaibiwe. Ah. X-ray. Kwa Instagram. Like what you are doing. Wizi. Ama ndo kidera chingine hichi. Miraba minne.
hichi ni hichi ndikani. Yani mtu mwenye miraba minne. Ati bwana wanawake waini. Ah! Ngoja nikale visu. Ah! Xray fanya mambo yako. Wewe ungependa vya xray. Ah! Nimekosea. Piga wewe. Piga. Hichi kidera ndikani. Piga wewe. I'm going to go to the house. Everywhere, take on the ticket.
Takupa baadaye. Kidera.
Thank you.